Mimi naona kwa mchache ikiwezekana kuliko pesa kwenda kwenye ufisadi na ndio hivyo. Wazee kwa mchache ngapi kwa 10,000. Ili siku moja aweze kutumia 100 katumia 350. Aweza kumsaidia hiki msukuma. Yaani hii ndio kwa uchache. Na mtu yoyote leo ukimshika mpunga wa mzee au nani 10,000 yake kama hata kama umemtukana ukimpa kwa mwezi 10,000 utaona umemtukana. Sababu 10,000 kwa uingia hoteli moja wakaimaliza. Mimi shatembea na naelewa. Hoteli moja tu tuangia 10,000 yamalizika kwa saa 10 chai. Sasa lazima huruma na baraka yote yatoka kwa wazee. Huu ulimwengu umeona hii mawingu yaweza ikashuka katuzima sisi wote, lakini Mungu ameifanya kuhurumia wazee. Mahala kuna wazee wengi, ujua huruma ya Mungu iko nyingi pale. Hata watu wakifanya nini akena kuna wazee pale, hebu wawache mambo yao, wanyeshe mvua hivi. Ndio hivyo, wazee ni kitu muhimu. Serikali yoyote haitumbui wazee haifaulu. Hata kijiona amefaulu lakini hajafaulu mwishowe. Mimi naendaga saa zingine kwenye ofisi kuangalia, lakini mpaka imekuwa seli tena, kwa sababu imagine mimi hapa nikitoka nyumbani sichukui 2,000, maanake najua itakwisha. Nachukua 1,000, na hiyo 1,000 nikiichenji tu kwa wakati huu haiendeshi nyumba, utapata msuko msuko mpaka ubambanya babanya, hata wewe na bahati yako. Sasa wewe wampa mzee 2,000 kwa mwezi, miezi mitatu wampa 6,000. Hebu niambie, 6,000 huyu mzee unamtarajia nini kama hana mpango mwingine, kama hana watoto, kama yeye mwenyewe hajisaidii kazi? Na alafu unapanda ukishuka ofisi, ule mzee unakuwa kama mtu anaomba sadaka. Sinifahamu, sio kwamba sisi kama mzee mwenyewe tunachunguza na yafuata, lakini saa zingine hata wewe unashindwa. Na yule mzee ukimwambia hiyo 2,000, pengine yeye hana njia nyingine, ni hizo hizo za kizipata anazibambanya, kwa hiyo mara moja na madeni na nini. Sasa ni lazima serikali ifikirie, ikiwa haiwezi kufikiria, sio wao wamekaa kule juu wameona wazee wa mahala fulani yawatosha 2,000, la waje watembee kama Lamu, waone hebu 2,000 itawatosha, waende Tana River watembee, waone 2,000 itawatosha. Namna hii sio ufate mahala pamoja na ukaendesha watu wote, sasa itakuwa taabu. Wala si ubaguzi, kwa sababu hii ni usaidio, kusaidia wazee. Sasa na wazee msaidie yule mzee anaye stahili, sio watembee waangalie 2,000 itatumia vipi.